wamama wengi wale ambao tunashughulika nao ni hali duni ambayo wako nayo hasa Mombasa County. Wana watoto ambao pia wamelemaa na pia kuna unyanyapaa ndani ya county hii. Kwa hivyo kama vile nimesikia gavana wangu Sarai mtarajiwa ambaye anakuja amesema kwamba atajaribu kuona vile anaweza saidia hasa wenyeji wa Mombasa. Kwa hivyo tunaomba atuweke mstari wa mbele ili aweze kutusaidia kama jamii. Na pili, kuna masuala ambayo ni ya sako. Tungeomba hizi sacos ziende zikifunguliwa kwa kila sub county ili hawa mama waweze ku access hizo sacos. Tumekuwa na mpango wa kuwekeza shilingi 20-20 kwa kila mama. Na tukiwa idadi hiyo yenye nayotaja, watu hizo sub county zingine hatujahusisha hapa. Lakini Mombasa County peke yake tuko idadi ya 2,500. Sasa wale ambao wamefanya shares zao kwa ukawaida, imekuwa rahisi kwao kuweza kupata shares hizo ili waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo. Okay. Ila kwamba kuna baada ya after covid kulikuwa na hizo changamoto kwamba wamepoteza mali zao. Wanahitaji katika serikali yako inayokuja, serikali yetu, kwamba kukuwe at least na grant ili ziweze kuwa boost waweze kuendeleza hii biashara. Kwa sababu tukisema ni mikopo wengi wanashindwa kulipa kwa sababu hawana chochote cha kuwekeza ili waweze kupata hiyo mikopo. Bali na hiyo, baraza la mawaziri, tunataka tuketi chini na kina mama wa taifa letu la Kenya, tukubaliane na wao ni lipi, ni yapi mengine ambayo mngependekeza tuyajumuishe katika mambo ya serikali yetu ambayo tutatengeneza pamoja na nyinyi.